Mtazamaji, athari za mvua zinazoendelea kunyesha nchini zinaanza kudhihirika katika kaunti ya Meru kule na viunga vyake. Katika sehemu ya Laare kaskazini mwa gatuzi dogo la Igembe, baadhi wameachwa bila makazi, huku mali zao pamoja na biashara pia zikiharibiwa na mvua hiyo. Sehemu vile vile kama za Kitui pia athari kadhaa zimeweza kuripotiwa usiku wa kuamkia leo. Mvua zinazidi kuponda maeneo mbalimbali nchini kwenye msimu huu na kusababisha uharibifu mkubwa wa miundo misingi. Katika kaunti ya Meru, sehemu ya Laare kaskazini mwa kaunti hiyo, baadhi ya wakazi na biashara za wenyeji zimeharibiwa kutokana na mafuriko yaliyoletwa na mvua hiyo zilizoharibu mitaro ya kupitisha maji. Tumeamkia leo mvua imenyesha, mvua kubwa ambayo imeleta hasara nyingi. Vitu vya watu vimesombwa. Watu wameenda hasara, wafanyabiashara wameenda hasara. Sasa hii hatuna makao, watoto tuko nje stranded, hatuna wa kulala. Vitu yetu yote hatuna, hakuna kufanya hata kazi, hakuna kutoka. Tunauliza sasa usaidizi yetu tutasaidiwa na nani? Usimamizi wa kaunti ya Meru umelaumiwa pakubwa kwa kusababisha mafuriko hayo baada ya kutoa kandarasi ya ujenzi ya mitaro kwa kampuni ambayo haikufuzu kupokezwa kazi hiyo. The government awarded a tender to the contractor who is inhuman. Anachimba mitaro, badala ya kuchimbia wengine mitaro, anachimba mitaro alafu inafungana. Sasa tunamwambia governor wetu, yule mtu ambaye alimpea kazi, hakuna kazi amefanya. Hii ni hasara tupu. Katika baadhi ya nyumba, wenyeji wamelazimika kuingia vyumbani mwao na kuyatoa maji yaliyotengeza mkondo hadi majumbani kutoka kwenye mitaro ya kupitisha maji. Manyumba ya kaliki. Wazee wengine hapa kama hii manyumba mnaona hapa wameumia. Akina mama wameumia na hata watoto wameumia. Right now watu wako kwa Barindi wanaumia. So Mr. Munya tunamuuliza achukue jambo la dharura, hata kama ni kutafuta watu ambao wanaleta wanaweza misaanda. Watu waletewe misaanda, watu wameumia kweli. Watu hawana hata pahali pa kulala. Hatuna hata kitu yoyote. Tuangalia hata pahali tuko saa hii. Hatuna alternative. Tunaomba tusaidiwe na serikali. Hata nguo zetu zote ni matope tupu, simeenda na mitaro kwa maji sababu tumetoa zote. Mvua hiyo pia imesababisha hasara ya miundo misingi katika kaunti za mashariki ya Kenya. Katika kaunti ya Kitui, shughuli za usafiri katika magatuzi madogo ya Chuso na Mwingi ya Kati zimekatizwa baada ya mto Enziu kupasua kingo na kupelekea vigumu kwa watumizi wa barabara kusafiri. Baadhi ya madaraja kama lile linalounganisha sehemu ya Mwingi ya Kati na Kyuso yamesombwa na maji kutokana na mafuriko yaliyosababishwa na mvua kuu. Maana ingekuwa kwa serious kitu ingefaa kuwa imeisha. Ilianza kujengwa mwaka jana mwezi wa ngapi, 6 ndio? Mwezi wa 6 paka saa hii angalia maji imefikia. Hata hajafikisha bigon 3. Nyuzi hata kumanyasha hapa maji, gari zilikuwa zinashindwa kuvuka, zilikuwa huku hivi. Sasa inabidi sasa kama unataka kuvuka ngambo hii uende huku uwezi vuka. Kulingana na wakazi, mvua hizo zimepelekea zoezi la mitihani ya kitaifa yani KCSE kucheleweshwa baada ya barabara kutopitika. Kuna matatizo mengi sana juu ya hii bridge. Na tuseme kama juzi mtihani haikufanyika kwa utaratibu kwa shule ya kabisa secondary. Ilichelewa mtihani. Sometimes inafika wakati kama soko. Wafanyi biashara kufuka hii mto inakuanga noma. Haiwezi. Sometimes hata magari zinaingia mpaka hapa ndani. Taarifa kutoka kwa idara ya utabiri wa hali ya anga hapo jana zilisema kuwa sehemu ya Meru ilipokea kiwango cha juu zaidi cha milimita 38.4 ya mvua, ikifuatwa na mji wa Moyale katika kaunti ya Mandera ikiwa na milimita 24.5. Msimu huu unatarajiwa kukamilika mwanzoni mwa mwezi wa Disemba. Na mtazamaji, basi kama ulivyoona taarifa hiyo, ni kwamba baadhi ya sehemu hapa nchini Kenya za kwa sasa ni sehemu ambazo zinapata mvua. Mvua ambayo inakuja kwa wingi na kusababisha mafuriko kama sehemu hiyo ya Meru hapo, sehemu ya Igembe ambayo iliathirika zaidi. Hivi sasa basi tunaungana na wageni wetu hapa. Niko na Ayub Shaka. Asante sana kwa kuweza kufika kutoka katika idara ya utabiri wa hali ya anga. Nashukuru sana.
Na vile vile niko naye Pius Masai kutoka katika kile kitengo ambacho kinashuhusika na majanga hapa nchini Kenya, yani National Disaster Management. Karibu sana katika studio zetu. Asante, karibu. Tukianza na Ayub, labda kwa manufaa ya mtazamaji ambaye anayetupata hivi sasa, ni msimu ambao umeanza hivi sasa, tahadhari kwa mwananchi, sehemu gani ambazo zitapokea mvua kubwa? Kulingana na vile tulivyotabiri ni kwamba wilaya za kati zilikuwa zianze kupata mvua nyingi kuanzia wiki jana mwisho na hadi wiki hii, na tayari chanza kuwa na matokeo yakiwa sehemu za Meru zimepata mvua kubwa. Na kufikia leo katika kipindi cha juma moja hivi imefikia milimita 180. Aha. Kwa juma moja. Lakini kwa siku chache zilizopita kama vile 16 kulikuwa na milimita kama 78, na siku mbili zimepita karibu zaidi ya 35. Kwa hivyo inaonekana hiyo ni mvua nyingi, na bado tunaona kuwa katika siku mbili jazo kutakuwa tukipata mvua kama hiyo. Na pia sehemu za wilaya za kati, zamani zilikuwa kwa wilaya za kati, na sehemu za mashariki mwa nchi kama vile sehemu za Kitui, Makweni. Ndio. Ifikapo kesho itaanza kupungua kidogo, lakini kwa muda tu, sio ati kabisa. Aha. Na sehemu za Kakamega hali iko vipi kule? Kakamega kwa wiki hii kidogo mvua imepungua, na lakini inatazamia kuwa ifikapo Jumatano wataanza kupata mvua nyingi, lakini sio pita kiasi. Aha. Na tahadhari kwa wale, kwa mfano, mara nyingi mvua kama inaponyesha unatuambia sehemu za kati, tangu wiki jana imekuwa ikinyesha nyingi sana. Nafahamu sehemu za Muranga pale huwa kuna maeneo ya maporomoko pale. Wananchi wawe katika hali gani? Bahati nzuri kwamba kwa karibu wiki moja hivi haiko ikinyesha mvua nyingi vile. Ni hizi ni wiki tu huko sehemu za Muranga na Nyeri na huko wilaya za kati. Lakini sasa ndio imeanza kunyesha kwa wingi. Lakini hasa wakati ile inasababisha mafuriko ni ile inanyesha siku nyingi, hata kama kidogodogo, lakini siku nyingi mpaka udongo unaloa maji kabisa, unaanza kudondoka kama maji. Kwa hivyo kwa siku mbili zijazo tutaona kuwa mvua itaanza kupungua kidogodogo. Sioni kama kutakuwa na hatari vile, lakini sababu bado mvua inaendelea, hatuwezi kusema ati wasiwe na tahadhari, lazima wana tahadhari pia. Pius, upande wenu, labda mumeweza kuripoti visa vyovyote vimetokamana kutokamana na mvua, labda maporomoko? Na muhimu kwa sasa naona mvua ilitarajiwa kuja na ishafika, na mvua ni kitu ya maana sana, ina uzuri na pia na ubaya. Swala muhimu kwa sasa ni watu kujiandaa kwa vilivyo, kwa sababu bila wamesikia maeneo fulani imetachwa na Bwana Shaka ya kwamba mvua imekuwa nyingi na pia inatarajiwa kunyesha sehemu zingine. La muhimu ni watu kujiandaa vya kutosha, kwa sababu vile wewe na mimi najiandaa ni tofauti. Lakini la muhimu kila mtu yote, awe mtoto au mtu mzima, niheri awe tayari kuwa kwa njia yote anaweza athirika. Ukiona jirani amepata shida, na wewe pia utarajie inaweza kupata shida hiyo. Na la muhimu ni wewe kujua sehemu ya maji, sehemu za chini ni wapi, maji yanapita wapi. Na sasa ukijua namna hiyo, pia upata habari ya kwamba maji, maeneo ya maji yameanza kupanda juu, niheri wewe upate nafasi ya kutoka kwenda sehemu za juu kama uko sehemu za chini. Na kama uko na mimea kwa shamba, niheri utoe mapema isije ikaharibike. Na mifuko pia, kufunga mifuko sehemu za chini mahali maji inapitia, itapepa. Vyakula pia namna hiyo. Utapata sana sana wale watu wako informal settlement ndio wako na shida sana, kwa sababu wameweka ujenzi vyumba vya kuishi mahali vitarajiwi, na sasa vinaleta shida kwa sababu vinazuia maji kupita, na naona wako kwa sehemu za maji wanabebwa. Na haya yote yanaathiri mtu yote, iwe usafiri, iwe watu wako nyumbani, ni heri kila mtu ajiandae. Na mtu akijua kunanyesha mvua ama itarajiwa kunyesha mvua, ni heri aepuke na sehemu zile ambazo zinatarajiwa kuwa na mafuriko. Na kitu la muhimu sana kama usafiri, wenye magari wafanye service, na pia kama tires ni mzee apatilishe, akisha gari lake linataa na inafanya kazi, indicators inafanya sawa, full light inafanya sawa, wipers inafanya sawa, kwa sababu kidogo kabla ya kutoa tahadhari kama hiyo. Swala hapa ni kwa ripoti yote ambayo umeweza kupokea katika afisi yenu, ya labda kama kuna momonyoko udongo umetokea mahali, labda kumetokea matatizo yote ambayo yamesababishwa na mvua hii, mshaweza kuripoti ama mshapata ripoti kama hiyo kutoka kwa wananchi? Kwa official communication kwa ofisi yetu hatujapata, lakini vile nimeona katika runinga, sehemu kama ya Meru, sehemu kama ya Kitui,
kama kule Kibwezi nilisikia mahali reli pale. Mm-hmm. So kuna sehemu flani watu wameathirika. Mm-hmm. Lakini ile hali ya kutangaza ya kwamba wanataka usaidizi kutoka sehemu kama kwa ofisi yetu ama ile ya National Disaster Operation Center sijasikia kama mm-hmm. kuna maaliko official, lakini kama itakuwako tutaenda kusaidia kwa njia fulani kwa sababu Kenya ni moja. Mnavo vifaa vya kutosha katika kuhakikisha kwamba iwapo kutatokea tatizo lolote mnakuwa wepesi wa kufika sehemu kama zile. Umejua la muhimu ni lile mpangilio uliwekwa na rais ule wa National Inter Agency ambayo vifaa viko kila mahali. Na kila county ina mpangilio zake za kutosha katika contingency planning zake na katika mpangilio zake wana uwezo kujua nini hawana. Na wakijua ile kitu hana, wakieleza sisi, tuna uwezo ya kuwasiliana na wale wenzetu kama National Youth Service, wako na vifaa vya kutosha, kama vita wasekana, kuna Kenya Defense Forces, inaongezea pia kama support, na wale pia watu wanafanya ujenzi, vifaa viko kila mahali. La muhimu ni kujua unataka nini, nini hauna. Na ushirikiano wenu na hizi kaunti unazozungumzia ukoje hivi sasa? Uko vizuri sana. Tunafanya kumaanisha mna taarifa mnazowasiliana pamoja. Tuna uhusiano mzuri sana na kaunti kwa sababu kaunti ina uwezo. Mm-hmm. Na kila kaunti ina mikakati zake za kupambana na mikasa na wako pia na njia ya kuwasiliana na yoyote hata sisi. Na tunafanya mpango mbalimbali na wao na communication. Kuna sehemu fulani tushafika, sehemu fulani hatujafika kwa sababu Kenya ni kubwa, kwa sababu ya kazi zile zilioko. Lakini pia mikakati zile zilioko, sisi wote tuko pamoja. Hiyo ni maana sisi tunafanya kazi kama team na la muhimu ni lile jambo ambalo la kusaidiana kama kaunti fulani inahitaji msaada kwa njia fulani na hawana uwezo ama wanataka mafunzo ama vifaa, yote yawezekana kwa sababu tuko Kenya moja. Ayub, Nairobi mvua pia zimeanza kuonekana katika baadhi ya sehemu na mara nyingi katika ukiangalia historia ya nyuma inaponyesha mvua Nairobi wa kidogo pia kuna toka mafuriko. Unasikia mara miti mingine imeanguka na vitu kama hivi. Katika kipindi hiki ambacho tulichonacho, je, tutarajie mambo kama hayo? Mafuriko ya Nairobi husababishwa na mambo mengi. Bali kuwa na mvua huwa iko nyingi. Mm-hmm. Ile kuwa mitaro kutishia maji huwa inaziba na alafu inaanza kusagaa kila pale. Mm-hmm. Lakini kuna uwezekano pia kupata jambo kama hilo kwa sababu bado mvua ipo na tazamia kuwa katika kipindi cha wiki moja hivi. Mm-hmm. Kuna mvua pia ambayo itanyesha. Kwa hivyo tusiwe tuweka tahadhari kwa kweli. Aha. Sababu mvua iko. Kando na maeneo ambayo umetutajia yanaendelea na mvua, katika maeneo mengine hali iko vipi? Kwa mfano kaskazini mashariki, sehemu za pwani? Labda itakusajavisha kwa sababu utapata kuwa katika sehemu za kaskazini mashariki, mbali na kuwa kulikuwa na mvua kidogo upande wa Mandera na huku upande wa Jia na Isiolo, kuna sehemu chache ambazo bado hazijapata mvua nyingi vile. Hali kadhalika sehemu za pwani bado hazijapata mvua nyingi vile. Labda upande wa Lamu kidogo ndio zinapata pata, lakini huku katikati Mombasa haijanyesha mvua nyingi vile. Na ninapozungumzia sasa ni kwamba sasa ni mwezi wa 11 katikati. Ndiyo. Na kipindi cha mvua kinatazamiwa kuisha Disemba kama katikati pia. Katika sehemu za Mombasa pwani. Hii kuonyesha kuwa bado mvua itakuwa. Aha. Hata kama ikinyesha, itanyesha tu, lakini labda itakuwa na manufaa sana kwa mambo mengine. Kumalizia labda Pius Masai, upande wenu labda ni mambo gani mnaweza kuambia wananchi wakati msimu huu kama anavyosema unaisha katikati ya mwezi wa Disemba hivi? Mwananchi afanye nini hivi sasa? Kitu naomba wananchi katika Kenya nzima, kila kaunti iko na mambo tofauti. Watapata yale madhara yanayosababishwa kutokana na zare za mvua, sehemu kama za Western ni tofauti na kule sehemu kama za Northern Kenya. La muhimu ni watu wajue sehemu yao iko vipi na nini inaweza leta shida wakati mvua inanyesha. Mmoja mvua ikinyesha ni nzuri, lakini kija inakuwa labda nyingi sana, inakuwa na mafuriko. Lakini kitu la muhimu ni watu kujua kama sehemu zao, kama daraja liko hali mbaya waepukane nalo, barabara ile sehemu mbaya ambayo waepukane nalo, miti zile karibu na nyumba watu watoe zile matawi na zafanya miti anguke. Na kama watu kama wazee sana sana chenda, kuna watu wanaathirika kama mama wazee, watu ambao hawezi kujiweza, pia wasaidiwe na wapeleke sehemu zile zinafaa, wasiwache tu wapeleke mafuriko. La muhimu tena zile nyumba za chenga siku hizi asichenge kwa njia sawa sawa. Kama unaona nyumba zinaporomoka bila mvua, na sasa mvua imeanza kunyesha, tunatarajia pia nyumba zile mbaya mbaya zinaweza pia kuporomoka. Kwa hivyo watu waepuke na zile nyumba siko sehemu mbaya mbaya. Aha. Asante sana. Kumalizia labda Ayub, kabla tufunge mahojiano yetu, ujumbe wako kwa wananchi katika msimu huu? Msimu huu kwa vile sasa tunafika kilele cha msimu wa mvua, ni mzuri sana ama ni vyema kila mtu
jibidishe ajaribu kupata utabiri wa hali ya hewa kwa vyote vile, kupitia vyombo vya habari, kupitia mtandao ya kwetu kule, tunao tovuti yetu ambayo inaonyesha mambo vile alivyo, ni muhimu na radio, tunajaribu kwa vyote vile ili tu fikisha habari hizo kwa wananchi. Aha. Asante sana Ayub Shaka, huyu mtazamaji ambaye alikuwa wakati mmoja akionekana sana kwenye runinga akitupa habari za hali ya hewa kutoka idara ya hali ya anga hapa nchini Kenya. Asante sana kwa kufika. Na vile vile Pius Masai kutoka National Disaster Management, asante sana kwa kuweza kufika mchana wa leo kutupa mawili matatu kuhusiana na tahadhari za mapema wakati wa msimu huu wa mvua. Mtazamaji basi.